Wakenya wenzangu, wacha kutegemea serikali. Tafadhali Wakenya, wacha kutegemea serikali. Fanya kibarua, fanya ukulima. Hata kuna watu iko na shida mingi zaidi. Hata mimi nililia sana kabisa. Lakini saa hizi nimeamua kufanya kazi. Kazi ni kazi Mkenya, tafadhali. Wacha kusumbua serikali. Fanya tu kazi, tafadhali. Fanya kibarua, fanya ukulima. Kazi ni kazi Mkenya, tafadhali. Wacha kusumbua serikali. Hii dunia iko na mambo kweli. Kuna watu wengine. Kama unateseka na kama uko na shida. Ati umerogwa mara sijui chira. Na kama Mungu amekubariki sana. Ati umeiba mara sijui liminati. Tafadhali, tafadhali, wachana na maisha ya watu. Hata kama hako saidi mbaya ama mzuri. Wewe ongelea watoto yako, hata bibi yako, hata bwana yako. Wachana na maisha ya watu. Hizi maisha yako, tafadhali. Kabla tuongee, nataka nikuambia kitu moja Mkenya. Musikubali kutumiwa na mwanasiasa. Tafadhali Mkenya, nakuomba. Musilete vurugu kwa nchi yetu nzuri ya Kenya. Kwa sababu ya pesa ya siasa. Usiumize jirani yako sababu ya siasa. Hii Kenya ni kubwa kushinda wanasiasa wote. Tafadhali penda jirani yako. Hakuna kabila mbaya kwa hii Kenya. Kila Mkenya ni ndugu yako na dada yako. Tafadhali Mkenya, kataa siasa ya chuki. Hii Kenya ni kubwa kushinda wanasiasa wote. Tafadhali Mkenya, kataa siasa ya chuki. Mkenya mwenzangu, habari ya wewe? Mimi kama mama serikali saidia, nataka kusaidia wewe. Tafadhali Mkenya, election ikifika, piga kura na amani. Sema ndiyo. Alafu rudi kwa nyumba, urelax. Sema ndiyo. Maisha yako ni muhimu, Mkenya. Sawa. Kazi yako ni kupiga kura, sio kupiga jirani. Sema ndiyo. Saitani isidanganyi wewe. Na siasa mbaya ya pesa. Sema ndiyo. Na tutaonana tena baada ya kura. Sawa. Asanti sana Mkenya. Mungu akubariki. Tafadhali korona, toka nchi ya Kenya. Watu wa Kenya wamechoka kuvaa mask. Tunataka kukua free. Tumechoka na sanitizer na distancing ya social. Kuwa na adabu, korona. Wakenya wamechoka na wewe. Toka nchi ya Kenya. Usirudi. Kwenda kabisa. To. Wakenya wako na stress sana. Toka nchi ya Kenya. Wewe ugonjwa mbaya zaidi. Tafadhali korona. Kuwa na adabu. Korona. Watu wa Kenya wamechoka kuvaa mask. Toka na ukwende kabisa. Usirudi. Kwenda kabisa. To. Aya wa customer, tafadhali, lipa deni. Biashara yangu imeenda mbaya kabisa. Hata watoto yangu wanakula. Tena wanaenda shule. Hata bwana yangu, afanyi kazi yoyote. Niko mbaya kabisa, hii mwezi. Customer, lipa deni, tafadhali. Lipa deni customer, niongeze stock. Hata bei ya mkate na salad. Imepanda juu sana zaidi. Niko na stress sana, customer. Lipa tu deni, tafadhali. Customer, lipa deni, tafadhali. Tafadhali. Mungu Baba, naomba kwa jina la Yesu. Tafadhali saidia watu wa Kenya. Tupatie roho ya upendo na unyenyekevu. Tupatie chakula mingi kabisa. Na ulinde watoto wetu. Tupatie uwezo ya kujenga uchumi. Ndiyo tuishi vizuri. Fukuza saitani kutoka nchi ya Kenya. Wakenya wengine wako mbaya zaidi sana. Hata wakati wa uchaguzi.
na hata baada ya uchaguzi. Tafadhali tupatie umoja na undugu. Tunaweka taifa yetu kwa mkono yako Jehova. Tafadhali utusaidie Mungu Baba. Aki rafiki yangu, tumetoka mbali. Aki rafiki yangu, niko saidi mbaya hii mwezi. Naomba tu rafiki, tafadhali. Nirushie tu kitu kwa mpesa yangu, nitashukuru. Tafadhali rafiki, niko broke sana. Niko na sida, juu ya sida, rafiki yangu. Hata 100 itanisaidia sana rafiki. 100 tu, tafadhali. Nikumbuke tu rafiki yangu, tumetoka mbali. Sahii ni zangapi unanipigia simu, yawa. Wewe kama una usingizi, enda ukimbie. Mimi sitaki stress owara. Kwanza nililala njaa, tena niko na sida mingi sana. Tafadhali, piga simu keso, kama nimesamuka. Sahii ni zangapi unanipigia simu. Naomba tu, saisi sio saa mzuri. Wewe pia lala tu, rafiki. Mimi sitaki stress owara. Niko na sida mingi sana. Sahii ni saa mbaya rafiki, hata keso ni siku. Tafadhali, piga simu keso, kama nimesamuka. Mimi sitaki stress, sawa. Aki tafadhali serikali, saidia watu wa Kenya, punguza bei ya unga. Hata bei ya mkate na salad, imepanda juu sana saidi. Hakuna mkenya ameishi mzuri kabisa. Njaa imekuwa mingi kabisa. Hata Wakenya wamekonda sana. Serikali, saidia watu wa Kenya. Tuko mbaya kabisa. Njaa imekuwa mingi sana. Aki tafadhali serikali, saidia watu wa Kenya. Biashara yangu imeenda mbaya kabisa. Hata watoto yangu wanakula. Tena wanaenda shule. Tafadhali saidia. Sema rafiki yangu, najua niko na deni yako, lakini relax tu, sawa. Maisa ndio imekuwa ngumu zaidi. Bei ya kila kitu imepanda rafiki. Hata kuna kazi nafanya saizi. Niko zaidi mbaya kabisa rafiki. Najua hata we iko na sida mingi sana. Uchumi nauma kila mtu rafiki yangu. Mimi sio mtu mbaya sana. Ekonomi ndio mbaya zaidi. Nikipata kitu, nitatuma tu faster. Wewe ni rafiki yangu. Nitalipa tu deni. Sawa rafiki. Mimi sitaki stress. Kama umejua unanipigia simu. Kuniambia shida yako, kata. Kama umejua unanipigia simu. Kuniomba pesa, kata. Kama umejua unanipigia simu. Kwa sababu uko na bonga points, kata. Kama umejua unanipigia simu. Kuniuliza deni yako, kata. Kama umejua unanipigia simu. Na unaendesha gari, kata. Kama umejua unanipigia simu. Na ni saa ya kulala, kata. Mimi sitaki stress. Ayo siepa ilana. Lakini, kigocho mondo wakuoti, tongada. Antindo wara, kuoto manono na weyo. Kiwinjo ko hili ya inya, togosi ninyo ginecha. Dipoko ngezi moko makorgi. Bende winya lorome, dodi mingane kacha, mondo mbako bedi matot. Antindo wara, kuoto manono na weyo. Kaini bende ni yudo ruot, toritarita makusimbi. Podangi nukuon moroka ginya mami neja duo. Rit matin.